Kwa majina anaitwa Faraja Justin Shija. Ni daktari kiongozi hapa Osaya Dispensary. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa vipindi vya afya ambao tunakuwa tunajaribu kujulishana na kufundishana kwa vile vitu ambavyo vinatuhusu kama jamii tunatakiwa tuvijue ili kupunguza baadhi ya changamoto ambazo tunaweza tukaziepuka hata tukiwa nyumbani. Kwa mada leo ningependa tuzungumzie ugonjwa mmoja unaitwa gout au podagra. Hapa ni moja ya magonjwa ambayo hayaambukizwi, na tumeona tuseme haya kwa sababu kuna changamoto moja, magonjwa ambayo hayaambukizwi yameonekana kuwa yanakuja juu sana kwa sababu ya watu kutokuyachukulia sana manani, lakini yapo sana na yanasumbua jamii zetu. Gout kama nilivyosema ni ugonjwa ambao hauambukizwi. Nasema ni aina ya ugonjwa ambao unakuwa unaathiri maungio, hasa pale ambapo kristali za uric acid zinakuwa zinaenda kusanyika pale kwenye viungo, zinakuwa inamsababishia mtu maumivu, hasa upande wa chini wa miguu au kwenye upande wa kidole gumba cha mguu. Hasa maumivu yanaanzia huko, mtu anaanza kusikia maumivu, mtu anakuwa anapata maumivu hapo, na kuna wakati inapelekea hadi kidole kinakuwa kinavimba. Na dalili nyingine za ugonjwa huu kubwa ni hiyo, lakini dalili zingine ni vivimbe kwenye vidole. Mtu anakuwa anapata vivimbe kwenye vidole vyake vya miguu, lakini pia hiyo asidi inaweza ikapelekea kusambaa zaidi hadi kwenye vidole vya mikono. Mtu anakuwa anapata maumivu kwenye vidole, mwingine anakuambia anasikia vidole vyake vinachoma, lakini pia ngozi ya juu hiyo inakuwa ina rangi nyekundu, ikivimba inakuwa inaonyesha rangi nyekundu, lakini pia ngozi ya juu inakuwa laini sana. Hasa inaanzia kwenye vidole maungio madogo hadi makubwa inapozidi kuwa zaidi. Kwa hiyo changamoto hizi zote zinapelekea pale ambapo hii tindikali ya mkojo au uric acid inapokuwa imeongezeka mwilini, ndio tunapata kitu kinachoitwa nini? Hiyo gout au podagra. Kwa watu wengi wanakuja na changamoto hiyo. Mtu anakaa nyumbani anasikia ana maumivu kwenye vidole vya miguu, au mtu mwingine anasikia kama maumivu hayo yanakuwa kama yanawaka moto. Na hasa dalili nyingine, maumivu yakianza yanaweza yakaanza ghafla, lakini pia usiku sana. Mara nyingi ndio maumivu haya yanapoanza. Unakuta vidole vilivyoathirika au kiungo ambacho kimeathirika hauwezi kukisogeza vizuri, au mikunjo kama ni mkono kukunja kwa nani zote utapata shida, utakuwa unapeleka kidogo sana ili kupata nini, ili manake ukipeleka kwa haraka unakuwa unasikia maumivu. Kwa mtu anakuambia nashindwa hata kutumia nani yangu vizuri. Kwa kiungo ambacho kimeathirika au joint inakuwa inashindwa kumove kwenda mwelekeo yote ambao inahitaji. Lakini pia kama tulivyozungumza, mtu anakuwa anasikia joto kwenye viungo hivyo. Kuna sababu ambazo zinakuwa zinapelekea hizi asidi sasa kuongezeka mwilini na kuwa kusababisha hizi changamoto ambazo au hizi dalili ambazo tumezisema mtu anakuwa anazisikiliza. Kuna dalili kuu mbili. Kwanza tunasema kuna dalili, sababu za nje, sababu ambazo zinaweza kusababisha hiyo. Kuna sababu za nje, lakini pia kuna sababu za ndani ya mwili. Nikisema sababu za nje, manake namaanisha vitu kutokea nje, either mitindo ya maisha au lifestyle, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia kutokea nje. Lakini sababu za ndani ni sababu ambazo zinaweza kusababishwa na sababu za genetic na matatizo mengine ya kiafya ambayo mtu mwenyewe anaweza kuwa nayo ndani. Lakini kwa sasa hivi tutadili sana na hizi sababu za nje, kwa sababu kwa asilimia kubwa sana zimekuwa zinaonekana kuwa changamoto kusababisha watu kupata nini, hii changamoto ya gout au tindikali nyingi mwilini kwenye mfumo wa damu.
Tuanze na hiyo sababu ya kwanza, kutokea kwa hizo sababu za nje. Kwanza ni milo ambayo tunaitumia kila siku. Hii milo inapelekea changamoto za hizi purine kuongezeka, na vitu tunavita kitaalamu purine, ambazo hizi purine zikiwa nyingi zina matokeo yake yanapelekea asidi kufanyaje, kuongezeka mwilini. Maana zinapovunjwa sana zinabakia, mwisho wake zinatengeneza nini, uric acid, ambayo inakuwa inabakia kwenye damu, ambayo inamletea mtu changamoto. Na tukisema issue za chakula au diet ambayo tunaipata kila siku, kuna utumiaji wa nyama nyekundu. Nikisema na nyama nyekundu namaanisha wanyama wote wenye miguu minne, au hapo tumeweka kwenye kundi la nini, la nyama nyekundu. Kwa mfano ng'ombe, kwa mfano mbuzi, kondoo na wengine. Hawa hapa wana kiwango kikubwa sana cha fat. Wana fat nyingi sana. Kwa unapokuwa unatumia hizo nyama sana kwa wingi, maana yake mwili unapokuwa unazivunja zinatengeneza kiwango kikubwa cha purine, ambacho kiwango hicho kinaweza kupelekea asidi yako kuwa nyingi. Mtu unatumia nyama nyingi nyekundu, hatimaye hizi uric acid zinakuwa nyingi sana kwenye unaanza kusikia uchovu wa magoti au kuuma kwa magoti hayo. Kwa hiyo hapo ni chanzo kikubwa sana cha hii uric acid kuongezeka, kusababisha hii shida ya gout, hii shida ya kuvimba miguu. Kwa kama ni mtumiaji wa nyama nyekundu, ng'ombe, mbuzi, nyama choma pia, au nyama za kukausha, pia unahitajika kupunguza kiwango hicho cha utumiaji wa vitu hivyo. Lakini pia ni nyama na organ ambazo ziko ndani ya nyama, kama vile watu wanatumia maini ya ng'ombe, lakini pia figo. Zote hizo zina kiwango kikubwa sana cha cha purine, ambazo zinaweza zikapelekea kupata kiwango kikubwa cha asidi kwenye damu yako. Lakini pia kuna issues za utumiaji sana wa dagaa, samaki, hasa samaki wa mafuta, ambao hawa samaki wana kiwango pia cha purine, japokuwa hakifiki sana hizi nyama nyekundu. Kwa kama ni mtumiaji wa hizi dagaa sana, samaki sana, hebu jaribu kupunguza. Usitumie tu hivyo kila siku. Hebu jaribu kuwa unapata kubadilisha mlo, inaweza ikakusaidia zaidi. Lakini pia kwa watumiaji wa vinywaji vyenye sukari nyingi, au vinywaji vyenye sukari nyingi kama soda au juisi za viwandani. Lakini pia na watumiaji wa vilevi, hapo nazungumzia hasa bia. Hivi vitu vina kiwango kikubwa sana cha sukari, ambacho kiwango hicho kikubwa cha sukari kinapelekea hizi purine kuongezeka, ambazo inaweza kupelekea mtu kupata kiwango kikubwa cha asidi mwilini mwako. Kwa hivyo ni upande wa diet, ambao ni vitu vya kuzingatia sana kuvipunguza. Yani hapo ni basic sana. Watu wengi wanafeli hapa kwa utumiaji wa hivi vyakula. Wanatumia vitu hivi sana, wanapelekea kupata hiyo changamoto. Lakini pia kuna unywaji wa maji machache kwa siku. Unakuta mtu anakunywa maji machache, hata kiwango cha mkojo ambao unatoka kwa siku kwa kiwango kile ambacho umehitajika hautoki. Lakini pia kuna watu wenye uzito ambao umepitiliza, watu wenye uzito mkubwa. Huyu mtu yuko kwenye hatari ya kupata changamoto ya gout au uric acid, itindikali ya mkojo kuwa juu. Lakini pia kuna matumizi ya dawa sana, watu wenye changamoto ya pressure. Mwingine anatumia dawa bila maelekezo ya daktari, ambapo inakuwa sio sawa. Kwa matumizi ya diuretics, matumizi ya dawa kama vile dawa za diuretics sana ziko upande wa watu wenye shida za pressure. Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora.
tunapokea wanafunzi wa dini zote, huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School. Education is the campus for the better future. Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja. Inapelekeaga pia hii uric acid kuongezeka. Lakini pia mtu kuwa na tabia ya kutokufanya mazoezi mara kwa mara, pia hii hapa inaweza ikamletea changamoto ya kupata hii gout, manake uric acid kuwa juu. Na namna ya kufanya ili tuepuke hii changamoto ya gout, hii changamoto ya mtu kuwa unasikia unaumia magoti, unaumia vidole, unasikia joint zinauma au joint zinachoma au zinawaka moto. Japokuwa kuna magonjwa mengine ambayo yana dalili hizo, lakini pia na hii ni moja wapo. Kwa kitu cha kufanya ili tuepuke hii changamoto ya asidi kuwa nyingi mwilini, cha kwanza ni kuepuka vitu vile ambavyo nimevisema. Kwa issue ya vyakula, wewe ni mtumiaji wa nyama nyekundu sana, wewe ni mtumiaji wa vyakula ambavyo vina fati nyingi sana, hebu upunguze. Watumiaji wa nyama nyekundu, punguza. Kama ulikuwa unakula mara ngapi, hebu jaribu kupunguza kwa kiwango kile. Au kama unaweza kuacha kupata mbadala, kama sio lazima sana, itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia kwa utumiaji wa maini, hizo figo, dagaa, samaki, nyama za kubanika au za kukausha, hebu jaribu kufanyaje kuzipunguza. Lakini pia vyakula vya sukari nyingi, au kama vinywaji, hizi juisi za viwandani, bia, punguza. Hii hapa itasaidia pia kupunguza kiwango cha uric acid mwilini au gout. Kwa utaepukana na changamoto hiyo ya nini? Ya gout. Lakini pia tunasema hii issue ya sukari nyingi. Tunasema sukari nyingi kuwa juu, manake unapotumia hii hapa sukari nyingi unapelekea pia issue ya changamoto ya sukari. Unaumwa kabisa sukari au DM, ambao hii hapa watu wengi ambao wana shida ya sukari au wanaumwa DM wako kwenye probability kubwa sana, au kwenye tuseme wana uwezekano mkubwa sana wa kupata hii shida ya gout. Ndio maana tunashauri watu kupunguza utumiaji wa sukari, kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuta vinazalishwa mtu unapokula sukari sana, kama vile inapovunjwa inatengeneza, kitaalamu wanaita fructose, ambazo hizo hapo zinapelekea sana kutengeneza ambao tukisema end product yake au nani ya mwisho, inapokuwa inameng'enywa, inavunjwa, mwili unakuwa unatengeneza tindikali. Inapokuwa inavunja hiyo fructose, inatengeneza hiyo tindikali ambao zinakuwa mwisho wa siku zinatengeneza uric acid. Ndio maana tunasisitiza kupunguza matumizi ya vitu vyenye sukari nyingi. Lakini pia tumesema watu wanakunywa maji machache kwa siku. Kwa hiyo cha kufanya, kunywa maji mengi. Hebu jitahidi kutumia lita 3 angalau kwa siku. Kama unaweza kwenda hadi lita 5, it's okay. Lakini hebu jaribu kutumia lita 3 kwa siku ili usaidie kuipunguza figo kupitia kwa njia ya mkojo. Unapokunywa maji unalisaidia pia figo ufanyeje? Kuchuja mkojo zaidi, kutoa mkojo zaidi. Kwa hata kiwango cha uric acid kitatoka sana kupitia nini? Mkojo. Lakini pia tufanye mazoezi. Ili tupunguze uzito ambao umepitiliza. Watu wenye uzito mkubwa wako kwenye hatari ya kupata pia nini? Hii gout. Kwa cha kufanya ni kufanya mazoezi ili kupunguza nani. Tunapofanya mazoezi tunaiwezesha kwanza kiwango cha damu kwenda kiwango kingi kwenye figo kwa ajili ya kuchujwa
kwa ajili ya kuchujwa. Kwa inapochujwa inatolewa pia uric acid inatoka kwa njia ya mkojo, lakini pia unapofanya mazoezi unawezesha figo yenyewe kufanya kazi vizuri. Lakini pia matumizi ya dawa za diuretics. Kama hakuna ulazima wa kutumia sana, hebu jaribu kufanyaje kupunguza matumizi haya. Lakini pia usitumie tu dawa kwa sababu ya mazoea. Hebu jitahidi kufuata maelekezo ya madaktari wanaokuelekeza ili kupunguza hizi changamoto ambazo zinaweza kufanyaje kujitokeza. Kwa hivyo tunaweza tukasaidiana kupunguza hizi changamoto za nini, za gout katika vitu hivyo. Lakini unaweza ukauliza, okay, sasa nitumie vyakula gani? Manake vyakula vingi tumesema usile sukari, usile nyama nyekundu, usifanye hivi. Kuna vyakula vizuri ambavyo unaweza ukavitumia na vikawa safe au salama kwako. Kwanza kuna matumizi ya matunda kwa wingi. Hii hapa inakusaidia kupunguza hiyo nini, hizo kiwango cha asidi mwilini mwako, hiyo tindikali ya kwenye mkojo, ambapo kuna matunda kama vile ndizi, ni matunda mazuri. Kuna matunda kama parachichi, matikiti maji, naona yanapatikana sana kwenye mazingira yetu. Kwa ni muhimu pia kufanyaje kuyatumia kwa kiwango kile, mbadala wa kutumia juisi za madukani ambazo zimeongezewa sukari, badala ya kutumia vinywaji vingine ambavyo vina sukari nyingi. Unaweza ukajitengenezea juisi yako ya kukamua nyumbani kwako ya vitu hivi ambavyo nimevitaja na vingine pia ambavyo sijavitaja, lakini ni matunda ambayo yanapatikana kwenye mazingira yetu katika jamii zetu. Ukitumia hiyo haina shida kabisa. Lakini pia kuna utumiaji wa mboga za majani. Hizi mboga za majani ni kama vile mchicha, tunazifahamu ziko kwenye mazingira yetu katika jamii. Kuna sukuma wiki, kuna karoti pia, kuna spinach. Zote hazina nini? Hazina changamoto hizi. Mtu ukizitumia ni nzuri sana kuzuia hizi changamoto za kupata gout. Lakini pia kuna vyakula vya wanga na wanga safi au pia wanga ambazo hazikobolewi. Nikisema wanga safi na wanga ambazo hazikobolewi ni kama kuna unga wa mahindi. Unga wa mahindi nasemea dona, sio sembe jamani. Semea dona. Lakini pia kuna utumiaji wa vyakula vya mizizi, kuna viazi, kuna mihogo. Lakini pia hata kwa wanga hapo kuna issue ya wali, kuna nafaka zingine ambazo hizo nimesema hazikobolewi, ulezi unapatikana kwenye ndani zetu, na vyakula vingine ambavyo tunavilima kila siku. Ni vyakula asili tunasema. Hivyo ni vizuri ambavyo havina kiwango hicho, hazina purine nyingi, ambapo unapozitumia sikuletee changamoto ya nini, ya uric acid. Lakini pia kuna vyakula pia vya kuepuka ambavyo naona tumevitaja sana hapo juu, vyakula vya kuepuka, na tumevitaja vitu vingi hapo juu kwa issue za soda, kwa issue za nani. Narudia hapo kwa sababu ni muhimu sana. Issue ya soda, hizo nyama nyekundu ni vitu vya kuepuka sana, ili kuepuka hii changamoto ya ugonjwa wa gout. Pako mtu unakuwa unapata maumivu sana kwenye mguu, hasa kwenye kidole gumba cha mguu. Lakini pia maumivu haya yanaweza kaja hadi kwenye joint hizi za mikono, hivyo kutokana na kiasi ambacho kipo mwilini mwako. Kwa hayo na mengine mengi, kama unataka ushauri zaidi kwa habari ya changamoto hii ya gout au uric acid kuwa nyingi sana mwilini mwako, unaweza ukawasiliana na sisi. Kwa mawasiliano yetu tutakuhudumia. Unaweza kuongea na daktari moja kwa moja kwa namba ya simu ya 0717 19 55 57. Naweza nikarudia 0717 19 55 57. Kama una maswali zaidi, ni mengi mno ambayo hatuwezi tukaelezea kwa muda huu, lakini kama utakuwa una swali au una changamoto yoyote, hebu jaribu kuwasiliana na sisi, tutakusaidia zaidi. Kama unaona kuna dalili moja wapo kati hizo ambazo zimezitaja, ujaribu kufanya mawasiliano na sisi. Au kama uko mazingira ya karibu, tuko mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni, halmashauri ya Itigi. Na ukishafika hapa Itigi, tuko karibu kabla kabisa na mashine ya mpunga, karibu na
shule ya sekondari ya Itigi Sekondari. Kwa kama uko mazingira haya karibu, pia unaweza kufika moja kwa moja tukakuhudumia, ukapata na vipimo stahiki vya vipimo hivyo vya kuangalia kiwango cha uric acid, lakini pia ni dalili ambazo unaweza zikawa zinafanana na changamoto nyingine ambazo unaweza kuzani ni uric acid au gout, kumbe ni changamoto nyingine. Kwa pia ni vizuri kufika tukakusikiliza kwa kuonana na daktari, ukasikilizwa vizuri, ukafanya na vipimo vizuri vikubwa, itakusaidia. Lakini pia tutakuwa tumekusaidia pia kiafya vizuri. Kwa niwashukuru sana kwa hayo, tukatendee kazi. Tuna jamii iliyo bora, tuna jamii yenye nguvu na yenye afya. Asanteni sana na muwe na siku njema.